Mbona? Eh, jawe. Sijiona kitu afande. Ina maana ashatupotea huyu mtu. Chukua mtu kutaja wapi? Sikia nikwambie, sasa hivi kumpata sio right. Hebu kwanza tuondokeni. Sawa, haya afande. Nombo ni stili ya tamba. Sikia bro,
sihitaji kukuzuru, ninachokihitaji ni mavazi yako tu. So vinginevyo. Leo uende shule ukasome, mwalimu msikilize, akikwambia uelewe mwanangu sawa? Ukiharibu ukija na kuchapa. Sawa mwanangu? Sawa bebi? Usinune mpenzi wangu nakutania, umesikia? Umesikia baba? Sam! Sam! Mpeleke shule. Leo dada simpeleki mtu shule, nimechoka. Mpeleke angogo shule, sasa usimpeleke hata mpeleka nani? Leo aende mwenyewe. Mbebe mpeleke. Masalimieni. Sasa kizito. Samani dadamu, kwa jina naitwa Sam. Nilikuwa sipo kwa muda mrefu sana, ila hii nyumba ni ya kwetu. Nilikuwa naishi mimi, marehemu dadangu pamoja na mpwangu ambaye ni mtoto wa marehemu dadangu. Kwa hivyo nashangaa nafika na kukuta wewe. Sasa siwezi jua wewe upo hapa kivipi. Kaka Samani, bila shaka rais umekosea nyumba. Hiyo nyumba aishi mimi na dadangu, na alinunua hiyo nyumba kwa muda mrefu sana. Kalinunua? Unamaanisha imeuzwa hii nyumba? Ndiyo, imeuzwa. Mbona unanishangaza sana dada? Hii nyumba kama kuuza, mimi ndio nastahili niuze? Sasa kama imeuzwa, atakuwa ameuza nani? Au unamaanisha kwamba alouza atakuwa ni ule mkwangu?
Kaka, kifupi mimi sijui ila habari ndio ile nyumba imeuzwa na sisi tuko hapa tukia muda mrefu sana. Samahani sana mdamu. Unamaanisha kwamba dadako ndo kainua. Lakini wakati anainua hii nyumba hakumuona mtoto mdogo mdogo hivi? Nishakwambia mimi sijui. Hey Alex. Poa, mambo vipi? Ah, fresh. Samani ya nini? Serious? Hebu nisikize basi kwanza Alex. Hebu niambie kwanza, hizo nguo ulikuwa umezitia kwenye begi ama umezishika mkononi ama ilikuwaje? Sasa Alex, kwani nguo umezivaa unajuaje wewe? Alikushikia kisu? Huyo mtu alikuwa katika mazingira gani sasa? Poa basi, poa, nimekuelewa. Fresh, poa. Kwani vipi? Unajua anko? Yule Alex rafiki yangu tunamjua. Nafahamu vizuri, tunamsikia hapo unamtaja jina Alex. Unajua Alex jana hapa alikuja. Lakini baada ya kuja mimi nilimwazima nguo. Sasa hivi ananipigia simu, ananiambia kwamba eti zile nguo yeye ameporwa. Sasa najaribu kumuuliza umeporwa katika mazingira gani? Sasa kwa jinsi yeye anavyodai kwamba eti alikutana na mtu katika mazingira tu ya mtaani kwa chochoroni, akawa amemshikia kisu, the way mtu mwenyewe jinsi alivyo sijui amevaa tu kibuta, yani kama mtu ambaye yuko nusu uchi. Sasa vitu ambavyo mimi nanichanganya, hivi kweli yanko inawezekana kitu kama hichi kweli? Yule yanko inawezekana. Sawa. Hebu njoo. Mbona? Namuona huyu mtu. Huyu ni mfungwa ambao huwa alitoroka jana gerezani. Na mavazi aliyofungwa aliyavua pale pale gerezani, akabakisha pensi tu kama dalili unayokwambia rafiki yako. Na kama kukimbia na tulimkimbiza mpaka mitaani, tulishindwa kumkamata. Kwa hiyo hivyo vitu vinawezekana. Siwezi kusema kama ndio huyo. Unielewa? Lakini hiyo picha unalonipa, hivyo vitu vinawezekana huko. Sawa. Ni surprise. Unajua
Sijategemea kwamba unaweza kunifanyia surprise kama hii. Yeah, jambo la kawaida kujua. Uh-huh. Okay, basi ngoja nikajaribu mara moja. Ujua kuna kitu anataka nikuulize. Uliza. Hivi dada ulipata pataje nyumba nzuri kama hii? Yastasha kazi yenyewe ndio ile ya mama nchindie. Wewe. Umepata wapi je sio kumza mzuri kama hii? Asubuhi kuna mtu alikuja hapa. Akadai kuwa hii nyumba ni ya kwao. Umeshaanza kuleta matapeli nyumbani kwangu, si ndio? Umepata wapi ujasiri mtu kuja kubonga mlango hapa kwangu ukafungua na kuongea naye? Na laiti nimeshakwambia mji huu una matapeli. Acha kunikodolea macho. Sikukwambia wewe? Unaniambia. Sasa laiti yule jamaa angekuja akakuzuru akachukua chochote huko ndani, ungejibu nini wewe? Sikiliza. Naona wewe umeshaanza ukuni. Nitakurudisha kijijini ukacheze na ngedere kule. Samani kama nimekukosea. Nisije nikasikia tena. Nisije nikafanyaje? Nikasikia tena. Mimi nina mashaka na mavazi yako. Unaweza kuniambia umeyapata wapi? Hata mimi najua siku nyingi sijafanya steaming. Yaani ukimaliza tu hapo ukaoshe kwa kweli. Dada basi utoange hela hata ya kwenda saluni. Na. Yaani mimi nikupe mimi hela yangu uendelee saluni. Shana. Kwa nini ukinipa hela ya kwenda saluni mdogo wako unapata hasara gani labda? Mimi siwezi kutoa hela yangu kukupa wewe. Dada ufanye hivyo unakosea. Kwa item. Mimi kwanza nimekumbuka. Mimi sio wewe mwenye matashiti yale. Mama ulitamba sebule nzima hii. Dada, mimi nina mchumba, sio nina mpenzi, sio nina mwanaume, sio nitamleta. Haikuwa. Unajua nini dada? Tatizo lako unapenda vitu vya haraka haraka. Kwa msichalabu, shemeji yako atakuja utamwona hata mimi najua. Hata ingekuwa mimi nakuwa na shauku kweli, lakini watu mvumilivu atakuwa. Mimi tena na haraka leo. Hey, atakuja. Sio umesema mwenyewe jamani, afu unaniambia tena mimi nina haraka leo. Dada sikiza nikwambie. Jana nimeongea naye. Akamkaribisha nyumbani akamwambia kama vitu ukipata chance ndio tukashiriki chakula cha mchana. Ndio akaniambia akiwa free sasa hivi katumbwa sana ila atakuja tu.
nakwambia hivyo nina maana yangu. Najua na mimi msichana dada mdogo wangu. Sasa isije tukagongana huko njiani. Dada basi wewe ukisema hivyo mimi na hisi utanifanyia unadi. Mimi nimekumbuka kuna mboga, kuna nyama nimeinjika niko nenda kaangalia haraka isingue. Haya. Fanya haraka. Thank you.
kusikia, ila nimelazimika kufanya hivyo. Sikiliza, wewe utakaye kufanya pekee, mimi nachotaka hela kabisa. Umekuja kujiamini na ulikuwa na shida, ungeniambia. Nataka hela. Nina matatizo makubwa sana, na ndio maana nikalazimika kufanya kitu kama hicho. Ila sikiliza, najua nimetenda kosa. Tafadhali chonde chonde, nakuomba malipo yako. Kama kuna kazi kazi chochote wewe unaweza kunifanyia, hata kosa mimi nitaosha. Na kweli Amanda, na wangu hali nyenye mimi mteja kanisa, nimekuja kweli kuchukua kamaliza kanisa tena haleta pesa nyingine. Sasa sasa nakuja kwa vyombo ni daima yangu, ananiambia hana kitu kaka. Kwa nini yako mtu kwa nini una hela kwa nini kujiamini kwenda kuchukua chakula kuomba chakula ofea kwa nani ndio yeye. Asante sana. Usijali, Kristo ni mwanaume. Tuko pamoja. Dadangu, mimi sio tapeli na sio mwanaume. Japo nimepata riziki, lakini nina matatizo mengi sana. Yaani hata sina ya kulala mimi sana. Sikiliza. Nimefanya na kusikia. Mimi ni mwanadamu. Sawa. Sasa hapa ni sehemu ya kazi. Hatuwezi kuongea kitu chochote. Nachokuomba kwamba usubirie mimi pale nitakapo fuma. Tutaongea mengi zaidi. Sawa. Niko tayari kukusikia. Asante sana. Asante sana. Yeah. Sina shukrani. Sina shukrani kwa sababu. Sisi sote ni mwanadamu. Nimekuelewa. Kama alivyokuambia mdogo wako, kifupi ni kwamba hii nyumba ni nyumba yetu. Tulikuwa tunaishi watu watatu, mimi, marehemu dadangu pamoja na mpo wangu ambaye ni mtoto wa dadangu. Matatizo yote yalionikuta mimi yametokea katika hii nyumba. Sister, sijui nikueleze vipi, ila tu kiufupi ni kwamba kipindi nikiwa mdogo nilitoka kwenye michezo yangu naingia ndani. Dada, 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 waje tena dada, dada. Tulia hapo, tulia. Tulia. Kwanza sijafanya kitu. Kwanza sijafanya kitu. Kwanza sijafanya kitu. Kwanza sijafanya kitu. Sijafanya kitu mimi. Kulia wewe. Mwanzo. Hata kuna kitu kuna. Hata mwanzo hata kuna. Sio mtu. Kwanza sijafanya kitu. Tulia. Tulia. Baba. Ah, kwanza sijafanya. Oh, mimi nyama. Wewe tulia. Hata kuna wewe. Kwanza sijafanya. Tulia, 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 tulia. Wewe bwana, ubisho wewe. Tumishi. Atulia wewe. Wewe usijie kwanza. Wajambe. Baada kuingia askari, nikakamatwa, ikaonekanika sasa mimi ndo muuaji. Hivyo ninaposema, mimi maisha yangu nimekulia jela. Kwa hiyo
kutokana na uchungu mkubwa ambao unaonikuta. Wakati niko maisha ya jela, nimeteseka sana huko. Lakini nikaona hata haiwezekani. Kwa nini niendelee kuteseka wakati nikosa sikulitenda mimi? Ndipo nilipolazimika kutoroka. Namaanisha kwamba mimi nimetoroka jela. Sijaishia hapo. Baada ya kutoroka ndo nimekutana na matatizo mengi sana. Lakini hata hivyo, katika kutoroka kwangu nikajaribu kumtafuta ule mpo wangu. Chajabu mpaka hivi sasa bado mimi sijamuona. Kinachonishangaza ni kitu kimoja. Nafika hapa naambiwa kwamba hii nyumba imeuzwa. Sasa ninaomba, yani ninaomba unieleze vizuri. Wewe dadangu, hii nyumba umeipataje? Kwanza kaka, kabla ya yote, napenda nikupongeze kwa nilikukuta. Na siku zote binadamu tunaondoa matatizo. Kwa hiyo pole sana. Na tuseme tu, ni mipango ya Mungu. Kama Mungu kaweza kukutanisha mimi na wewe mpaka leo hii umekuja hapa. Na mimi nakuahidi, tutakuwa pamoja, tutashirikiana. Utafahamu kila kitu kuhusu. Okay. Basi kama ni hivyo, mimi nashukuru sana. Karibu sana. Asante. Jisikie huko nyumbani. Ah, nashukuru sana. Huyu hapa ni dada yangu. Dada. Huyu hapa ni shemeji yako. Karibu sana shemeji. Asante sana. Nisikie huko nyumbani. Nashukuru. Shemeji yangu, unaitwa nani? Mimi naitwa Haji Mdumu. Unasema nani shemeji? Mimi naitwa Haji Mdumu, dada. Hebu ngoja kwanza. Dada, kwa nini unafahamu? Hapana. Ila samani shemeji. Ndiyo. Hili jina kama sio geni kwangu. Inawezekana, lakini labda tunakuuliza shemeji yangu, jina hili wewe unalifahamu vipi au ushakusikia wapi? Shemeji, unajua hapo awali mimi nilikuwa mwalimu na nilikuwa nafundisha nasari, na kuna mtoto mmoja anaitwa jina hilo hilo, Ajidi Mdumbu. Na huyo mtoto alikuwa anapenda sana kuletwa pale shule na mjomba wake anaitwa Sam. Nimemkata mjomba wangu. Sasa mjomba wako. Kila siku unamleta unamrudisha. Siku moja moja unamwacha anaenda mwenyewe. Siku kama wako kule unamleta na kurudi. Siku mleta mimi atamleta nani? Kuna siku utakuwa huko wewe utamleta. Ila kwa sasa hivi nimeweka kipindi na bado hawajamaliza. Labda kwa baadaye naweza nikampitisha pale nyumbani. Na vile vile shemeji, huyo mtoto nakumbuka mama yake ameshafariki tena mbele ya macho yangu. Mmekaa wewe ni wewe dalali wako. Mmetengeneza huyo, nakwambia pesa ndio inahitaji mimi, sio milioni 4. Kakwambia shilingi milioni 15. Kwambia pesa yangu unayotaka ni milioni 15. Kama hamna, naomba hati yangu. Kwa hiyo unachukua milioni 100 au unachukua? Nataka milioni 15. Mmezunguka nyumba ngapi mpaka mmekuja kwa kwangu? Mmekuja kwa dhumuni la kuchukua nyumba na pesa yangu tafu ni milioni 15. Kama hamna, nipeni hati yangu. Kwa hiyo hutaki, unataka? Ninachotaka ni hati. Hiyo milioni 28.
Kwa hiyo unachukua au uchukui? Mimi sichukui milioni, nachukua milioni 15 cash. Na vile vile huyu mtoto nishawahi kumlea kama mwanangu. Tena katika maisha yangu. Sasa hapo sielewi shemeji. Labda shemeji mimi nikwambie kitu kimoja. Sawa, mimi ni mwenye Mdumbu na historia yako nimekuelewa vizuri sana. Lakini sidhani kama utakwambia. Mimi naona hapana, sio kweli. Haipo hivyo kabisa. Na sidhani kama utakwambia. Mimi, yani mimi na uhakika kabisa Ajidi mwenyewe ndiye atakuwa huyo. Ila naomba nikuulize kitu. Hivi sasa hivi wewe unaishi wapi? Mimi naishi Tabata. Na unaishi na nani? Ninaishi na mjomba wangu, lakini mjomba wangu haitwi Sam kama wewe ulivyotoa historia yako. Anaitwa nani? Yeye anaitwa Suresh. Suresh? Yuko vipi? Suresh ni mrefu, mweusi. Hapana, sio huyo. Sam naifahamu mimi, wala hayuko hivi. Hivi? Mama yako yuko wapi? Mama yako? Kwa maelezo anaishi Songea. Songea? Na ushawahi kumuona? Samani yanko. Wajua yanko, mimi naona kadri siku zinazidi kwenda, miezi inakatika. Na inafika tu hata miaka pia inapinduka. Mpaka leo hii mimi bado sijawahi kumuona mama yangu. Hivi nadhani lini mimi naweza nikamuona mama yangu? Kwa nini yako? Kuna mizo gani? Siku naishi unakula na relax kila kitu hapo. Nimeshakwambia mama yako kusongea. Utamwona tu mama yako na tarudi hapa. Hapo una wasiwasi gani? Ni mwe relax maisha yako. Lakini yako, hivi kweli hata mama anashindwa hata siku moja kuja hapa kututembelea? Ama unaona unaona raha tu kwamba sisi tunaishi wawili tu siku zote mimi na wewe ndani? Anko,
mimi nibize tu kazi, unaona siku muziki, yani ndo kama hivi na nakuta niko busy busy na kazi. Lakini nikipata likizo hata cha wiki tu, utaenda kuomba na mamako. Sawa. Wala usio na stress yangu kwangu. Sawa. Hapa. Sasa wewe ujifikirie mpaka umri huu, je, kumuona mamako kweli? Mimi naamini kuto kumfahamu mama yangu haina baada kwamba ndo mimi yule ule ambaye nakusudia. Ila sikiliza. Fanya kitu kimoja. Unapotoka hapa, ukifika nyumbani, jaribu kukaa na mjomba wako na umuulize vizuri. Uende nyinyi vijana mmebadilisha majina. Sawa, mimi nakuelewa shemeji. Basi sawa shemeji. Mbona mlango nimefunga? Mlango uko wazi wewe. Wazi? Mlango uko wazi. Ni sawa, ni wazi anapeleka mbali sana. Yaani hapa? Ndio. Nimeota nimekutana na ule mfungwa. Face to face. Ndio. Ana kwa ana, ni macho kwa macho hafi. Afu tumepigana sana. Hizi ni nini? Muza mwanzo nafanya. Ni kwanza zikoniliza kupata ule mfungwa. Na nikimtia mikononi. Ndio. Tulia, tuliza akili yako, tulisha tunampata, mambo mengine yataendelea baadaye. Lakini vile kwa nimekupitia hapa kuhusu safari yetu. Okay. Basi poa, bwana nijiandae. Ndio ndo ndo sasa. Poa, acha sio shida na muda da. Kitu ni sawa kabisa. Samani sana kwa usikivu. Nilikuwa na shida. Shida gani mama? Kuna madamu namuulizia anaitwa Tamasha. Huyo madamu kwa kipindi cha nyuma alikuwa anafundisha hapa. Sasa sijui mpaka hivi sasa bado atakuwa anaendelea kufundisha. Ni kweli alikuwa hapa lakini kwa sasa hivi alikuwa ameshastaafu. So madam, nikimpa kazi naomba labda tunaweza tukapata labda sema tuko nini chochote kile ambacho kinaweza kufanya kwa mimi. Oh, labda niwasaidie tu na sponge nyingine. Okay, itakuwa ni vizuri. Basi kama hivyo. Ngoja mchukue. Wako na shida hapo. Iko sahihi? Sawa, unampata vizuri. Asante. Asante. Mungu akubariki. Asante. Madam, tunashukuru kwa ushirikiano wako. Tunashukuru. Asante. Hello? Yes, Apale? Unasema? Huyu ni mwanamke mfungwa wewe.
nakwambia. Nafika fast hapo sasa hivi. Okay poa. Anko naomba uniambie kweli. Nahitaji kufahamu wewe ni Suresh ama ni Sam. Lakini pia lazima uniambie mama yangu yuko wapi. Nini unafanya? Nimekupigia simu muda wote hadi mfumo unakimbia. Nini unafanya? Nafikiri mtoto huyu anakuja hapa ananiambia pia anazungumza maswala ya kazi yake. Mpaka nasikia anapigana nini? Huyu kugombana na mimi anahitaji. Hivi kweli sasa kama wewe wako? Eh, mimi mpaka nafikia umri kama huu anashindwa kuniambia mamangu yuko wapi? Eh? Kuna haja gani hapa Peter? Si bora umwambie kweli. Eh, nataka uniambie mamangu yuko wapi? Yangu ni kwambie. Kiukweli mimi huyo sio mjomba wangu mzaliwa tumamoja na mama yake. Sawa. Mimi huyo aliokotwa na dada yangu. Unasema? Aliokotwa na dada yangu lakini bado ni mdogo. Tukamlea pale nyumbani. Na mimi kwa nafanya kazi za serikali, nikajua haina shida, naweza kumlea na nyamani vizuri. Kwa hiyo alipofariki dada, akaniambia nikae naye na nimfunze kama zamani. Lakini huyo Samu mwenyewe ananiambia mimi simfahamu. Anaambia mimi Samu, mimi ni Samu, anataka kumjua Samu, Samu mwenyewe simfahamu. Mimi ni Suresh kama Suresh. Na maana mimi sio mjomba wako. Shemeji. Vipi? Mimi nimekaa kimya mwa mwiku. Wewe acha tu shemeji yangu. Unajua nimefahamu kweli kuhusiana na ile kazi uliniagiza. Kikoni yule anko ambaye anashinda kule nyumbani amenithibitishia ukweli mzima. Ni kwamba kweli yule mimi sio mjomba wangu kuzaliwa pamoja na mama yangu. Lakini pia na hata ile jina la Samu kwake alitambui. Jina lake ni Suresh tu. Sasa kutokana na historia yake na maelezo yake kiundani zaidi, mimi naanza kuamini maneno yako shemeji. Kwamba inawezekana Adili ndio mimi peke yangu. Hakuna Adili mwingine. Shemeji. Mimi ni mtu mzima na nina akili timamu. Na ndio maana nilisikia lile jina nilistuka. Yaani moja kwa moja nikajua ni wewe tu. Yaani nina uhakika 100% kwa mimi kwa yote uliyotueleza. Ni kweli mtupu. Sawa. Lakini wewe mjomba wangu Samu wa halali kabisa. Ina maana fahamu wapi alipo? Hapo ni shemeji msanii. Hata mimi ili swali nimeuliza sana kichwa. Sijui kwa kweli shemeji. Ila shemeji, mimi kuna kitu nataka nikwambie. Hakuna marefu yasiokuwa na ncha. Kila kitu kitaenda sawa na ukweli wote utajulikana shemeji yangu. Sawa, nimekuelewa. Kuwa na amani. Sawa.
Jamani, kweli Mungu mkubwa. Uko wapi sasa hivi Sam? Sasa sikiliza nikwambie. Yaani nimekutafuta sana Sam. Yaani usipoteze muda. Hapo ulipo mimi nakaa Kigilagila jeti. Naomba upande gari kama inawezekana, yani ukifika tu kwa lejini makaburini niambie nikuelekeze au ukinipate. Yaani nina mazungumzo makubwa na wewe. Yaani nina habari njema. Sawa. Hata mimi, yani fanya haraka sana. Yani fanya iwezekanavyo. Haya sawa. Gani kinachokufanya uwe hivyo rafiki? Ah, wewe acha tu Alex. Unajua mimi najiuliza. Hivi mpaka kufikia umri huu, mimi nashindwa kutofautisha kati ya maziwa na tuila nazi. Mbona msemo wako nashindwa kuelewa na maana gani? Unajua miaka mingi ambayo nilikuwa naishi hapa. Alex uko na familia naishi na mjomba wangu hapa Suresh. Lakini huwezi kuamini. Nimegundua kwamba Suleshi sio mjomba wangu wa halali kabisa ambaye amezaliwa pamoja na mama wangu. Suleshi amekuwa kama ni mjomba wangu tu wa hiari. Hii mimi inaniumiza sana. Lakini kama aliweza kunificha kwamba yeye sio mjomba wangu, vipi kuhusiana na dada yake ambaye mimi ndo mama wangu? Itakuwa ni kweli anafahamu? Ama itakuwa ni kweli dada yake? Lakini pia nimeambiwa yupo mjomba wangu wa halali kabisa anaitwa Sam. Lakini huyo Sam mimi sifahamu ni nani, na wala sijui wapi alipo. Hii mimi inaniumiza sana. Inaonekana historia yako ni ndefu sana. Nikuelewa. Kisa kwamba mpaka nashindwa kuelewa. Lakini Ajidi, nawaza usiendelee kulia Ajidi. Cha msingi ni kufuatilia historia nzima ilikuwaje mpaka nifikia hapa leo. Na mimi kama rafiki yako nakuitoa kwa pamoja kwenye hili. Sawa, mimi nimekuelewa sana ndugu yangu, na nusu ya historia yangu nimeshafahamu. Ni kujua tu hatima yake na kuaje. Ila ndo uelewe tu hivyo. Ukija hapa siku nyingine, huyu mjomba ambaye anaishi naye kwa Suresh, fahamu tu sio mjomba wangu halali. Na amekuwa tu kama mjomba wangu wa hiari. Samani. Shemeji. Sawa, nitakuja. Nashukuru. Anasemaje? Huyu ni shemeji yangu, ni dada yule mpenzi wangu Jacqueline. Anasema ananiita mara moja nyumbani kule kwa. Karibu sana.
Asante sana mama. Sawa. Unakuwa mkubwa. Ah, ni kweli. Lakini hata hivyo pia hata wewe umebadilika. Enzi zile ulikuwa mondo, lakini sasa hivi mashallah. Karibu sana. Asante sana. Kilichonileta nilikuwa namuulizia yule mtu wangu. Niliokuwa namleta kipindi kile shuleni kwako. Je, kwa kipindi hiki utakuwa unamuona? Sante. Tumshukuru sana Mungu. Hakika furaha yako au mawazo yako leo yatakuwa sana. Kame, karibu. Oh, shemeji. Wow. Karibu shemeji. Ah, asante. Karibu kaka. Karibu. Ah, asante. Za huko. Nzuri. Ndugu wangu, kadri, shemeji. Naam. Nakumbuka tulishawahi kuongea kuhusu maisha yako na kuhusu yule mjomba wako. Ndiyo. Ambaye ni Sam. Sawa. Napenda kukufahamisha yule mjomba wako ndiye huyo. Ndiyo maana hivi sasa unashindwa kumkumbuka. Sasa napata picha. Kupitia historia yako shemeji, na kitu anachokizungumza sana ni vitu ambavyo vinafanana, lakini naumia moyoni kwa sababu Sam nilipokuwa ninamfahamu ni tofauti na hapa na mtambulisho wa sasa. Ni mtu ambaye nilikuwa na uadui naye, lakini uadui ulishinikizwa na yule mtu ambaye alikuwa naishi naye nikimtambua kama ndugu yangu kabisa wa damu. Lakini haiko hivyo. Kweli nimeamini damu nzito kulipa mahali. Na damu wala ipotei. Shemeji, mimi nimekubali. Sama ni mjomba wangu. Mimi ni wako wako. Zote nilikuwa Jerry.
Asante sana. Nakupa pole kwa sababu umepata matatizo yote hayo aliyakuwa kufanya kosa hilo sana. Ni kweli kabisa. Na ndio maana hata mimi kwa maana kwanza Sam nilitambua kama mfungwa. Kumbe ndio ilikuwa hivi. Kwa maana kumbe ulienda jela kutokana na kusingiziwa mauaji ya mama yangu mimi. Ndio. Ilikuwa ndio hivi. Unaishi wapi kwa sasa Sam? Kwa sasa bado naishi pale pale nyumbani. Na naishi na huyu dada yangu. Lakini mmiliki wa ile nyumba ni huyu hapa. Umesema unaishi nyumbani, nyumba ile ile. Ndio. Na mimi ninavyojua ile nyumba ni ya kwenu. Uko sahihi kabisa. Sasa iweje mmiliki wa nyumba awe huyu dada? Meza ni mwenyewe yupo. Ataweza kuelezea. Amewezaje kuipata ile nyumba? Ni kweli. Anayosema kuhusu ile nyumba ni historia ndefu. Kama nikaanisha kwa na pia usema kwamba hivi nilimwahidi baada ya kunielezea nikamwahidi kwamba nitamsaidia. Na ile nyumba mimi sikuinunua wala hakuna pesa iliyotumika kununua ile nyumba. Hapo awali nilikuwa na mchumba. Katika mapenzi yetu yote aliniahidi kuwa atanipa zawadi. Lakini mwisho wa siku mle ulipofika mimi alinikabidhi nyumba na kunipa hati ya nyumba na kila kitu kilichopo katika ile nyumba, akidai kwamba amenizawadia. Dada, kwa hiyo huyu aliyekukabidhi hiyo nyumba ni umesema kwamba ni mchumba wako, yuko wapi kwa sasa? Yule mtu kwa sasa, kwa sababu ni muda mrefu sana, kwa hiyo siwezi jua ameenda wapi, siwezi jua. Lakini cha msingi ambacho nilicho nacho ni picha zake. Sawa. Ndio picha zake zilibaki kwenye laptop yangu. Vipi dada? Kwani huyo mtu unamfahamu? Shemeji, vipi? Namjua. Huyo ndiye muuaji. Nasema? Huyo ndiye muuaji wa mama yako. Dada, sio kweli. Ulishuhudia kwa macho yako? Dada, nimeshuhudia kwa macho yangu. Huyo ndiye muuaji. Hebu niongelee vizuri basi. Leti niangalie na mimi. Sista Lala, kumbe wewe ndio muuaji? Sawa, huyu ndiye muuaji. Sana mgeni. Karibu sana, nimefurahi sana kukuona. Asante. Karibu ndugu. Nisikia mama. Hapa ni nyumbani kwetu kabisa. Nilipokuwa tukiishi zamani, mimi, wewe pamoja na marehemu mama. Hivyo basi, huwa na mama. Nashukuru sana mgeni. Na pia nashukuru kwa kuhama nyumbani. Lakini yomba mimi sijakuja kupoteza muda sana. Unajua tangu nilipokuwa natoka huko na nielekeza mpaka nafika hapa, njiani akili yangu imefanya kazi kabisa. Nilikuwa nawaza kwa kipindi kirefu sikuwa namfahamu mama yangu ni nani. Lakini leo mpaka nafika umri kama huu nakuja kumfahamu mama yangu kwa jina la marehemu. Hii mimi inaniumiza sana. Lakini isitoshe napata kuona picha
ya mtu ambaye amehusika na mauaji ya mama yangu. Nijisikiaje mbona unaniuma sana? Tafadhali niombe. Kama na wewe unaumia, kama ninavyoumia mimi, ninaomba tufanye juu chini. Tumtafute mtu ambaye alihusika na mauaji haya. Nina hasira kulipiza kisasi. Kiukweli maneno yako yamenigusa kupita maelezo. Sasa kikubwa zaidi ni kwamba hatutafahamu anapoishi huyu mwanamke, na tunalazimika kweli tuweze kulipiza kisasi. Sasa je, tutawezaje kumpata? Maana hata mimi sifahamu anapoishi. Na ndio maana nikaja kukwambia ili tujue kwamba tunaanzia wapi. Niseme tu kama hivi, mimi nawaahidi, mimi nawaahidi tutakuwa pamoja kumtafuta huyo mtu, kwa sababu kulingana na matatizo aliyofanyia, kuwaulia wazazi wenu, kuwanyang'anya mali zenu, na leo hii mnahangaika, tuko pamoja. Nimepata uchungu sana, nimeumia sana, tofauti ninavyofikiria. Na hata pia mimi niko tayari kurudisha hati, niwarudishie hati yenu muishi kwa amani. Japokuwa mtakuwa na kitu kimoja tu moyoni mwenu, kupotelea wazazi. Hicho tu ni donda ambayo haifutiki milele. Hicho tu. Nashukuru sana kwa moyo ule Mungu aliyokupatia. Tunashukuru sana. Ango. Huyu dada wa mishina yako muda mrefu. Ndiyo. Achukizungumza umemsikia? Nimemsikia na nimemwelewa. Basi, na sisi pia tusimtenge yeye. Tuwe naye pamoja. Hata kama amedidiki kuzungumza kutugea sisi na hati yetu ya nyumba. Lakini na sisi tusimtenge yeye. Sawa. Sawa, nimekuelewa. Kwa Alexi, najua siku zote kwa mimi kama nakusurprise. Lakini huo ndio ukweli kabisa hizi. Kama unakumbuka mara ya kwanza ushawahi kuniambiaga kwamba kuna jamaa mmoja aliwahi kukuvua nguo. Hebu subiri basi kwanza. Nini tena? Hebu punguza kwa leo maneno basi. Alinivua nguo kivipi wakati mimi ni mtoto wa kiume? Okay, fine. Hiyo jamaa ambaye alizungumza kwamba alikupora nguo. Ndio. Basi uwezi kwa mimi ndugu yangu. Yule jamaa ndio mjomba wangu halali kabisa ambaye amezaliwa pamoja na mama yangu. Unaweza kwa mimi hilo? What? Hey. Ni mjomba wangu harisi wa halali alizaliwa pamoja kabisa na mama yangu. Jamaa huyu ambaye tunafahamu sisi kama mfungwa. Huyu jamaa ambaye tunafahamu kama mfungwa. Na leo mimi naamini ule msemo wa Kiswahili unasema ukistaajabu ya Musa utaona Firauni. Na vipi uso wa mkoa wako anafahamu nini kuhusu yeye? Hilo bado alifahamu. Na hapo naomba nikusisitizie. Mimi naomba hata wewe hii issue sio kumwambia mjomba huyo, kwa sababu unafahamu jinsi gani sio shanavumtafuta yule jamaa. Sasa na mimi nishakuwa damu yangu, damu nzito kuliko maji. Kama akifahamu maana yule mimi mjomba wangu anaweza kurudi gerezani. Ajibu. Ndio. Wewe ni rafiki yangu wa muda mrefu sana. Sasa siwezi nikafanya upuuzi au ujinga kama wewe. Siwezi kumwambia lolote na wala siwezi kumwambia kitu ambacho hakihusu kumwambia. Amini kwamba mimi nitaificha hiyo siri na tabaki kwa siri. Sawa, mimi nashukuru sana ndugu. Si salamu. Umefikia hatua gani kuhusiana na Mr. Dennis? Uwezi amini. Paka pale ile mzee anapoishi nimeenda. Usiniambie. Nikutanie. Serious? Hivi. Nilikwambia kwangu ni kitu kidogo. Anapatikana maeneo gani? Ukifika Msongola, mwisho nami ndani, kati ya msitu, katikati ya msitu na jamaa kaweka ngome pale. Ako Ajiti, na hatuna muda kupoteza. Tuondoke. Tupeleke, si ushafikiri. Sikilizeni. Sikiliza. Weka chini. Kwa nini ya nini? Kaeni chini. Mimi si ndo nimwambia. Nie, msichukulie hivi hivi tu. Nipa kupafahamu pale nimetumia akili.
Saidia nini? Mr. Dennis, na ukwenda kunijibu hivyo mpenzi wangu. Mimi nimeamua kuja kukutafuta. Hapo ni kazi yangu. Mr. Dennis, kwa maarufu wote ulionao, kwa nishinde kujua kipenzi cha roho yangu ulipo. Basi nitakuficha. Kwa hiyo unatakaje? Mimi ninachotaka na kichonileke ni kwamba tu tusameane. Mimi nimekukosea na wewe ulinikosea, tusameane, turudiane. Kumbuka umeniachia jumba lote lile kubwa. Ugiwe umenipa zawadi. Kumbe kweli uniache niishi peke yangu, msiwezi. Na pia tu nakuomba tu tuishi wote. Okay, twende kwa sababu hiyo. Kama nyumbani tukamaliza. Kwa mazoezi nilimkuta akifanya yule bwana. Ni wewe acha bwana. Acha. Mmejipanga? Mbona wewe jamaa sio kumwendea kichwa kichwa kama unavyofikiria? Anko ajiti. Wewe si uko fiti? Anko mimi niko fiti. Basi sawa. Nishajua cha kufanya. Hiyo kazi niachie mimi. Sawa. Mimi ndo mzuri. Anko. Yes. Wapi nini unaenda? Mbona haraka haraka ni speedy? Ah, mimi nafikiri yako uso muda kuulizana mimi wapi naenda kwa sababu sasa mimi ni mtu mzima bwana. Hivi mimi na wewe tumesalimiana leo? Ah, hilo mimi sina uhakika lakini habari yako anko. Yaani wewe ushakuwa na kiburi kama hivi mpaka unajibu ni shortcut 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 tu. Kwa tatizo ni nini mjomba? Umeshakuwa sasa hivi? Ah, baraya bwana. Nani kibwa? Yuko kule nyuma. Okay, mzuri. Sasa kama nilivyoambia, nina maadui wa kutosha. Hivyo basi, ninahitaji ulinzi wa kutosha. Sawa vijana? Sawa boss. Tuko pamoja boss. Ni kwambie yule mfungwa nimemuona ameongozana na mko wangu anaingia ndani ya mgongo mmoja hivi hapa. Eh, ameshakuwa face na kashingia ndani na nimemuona kabisa. Kwa hiyo harakisheni haraka. Njoo mtaa msongora hapa karibu na sheria hapa kwenye kanisa hili hapa. Eh, kwenye tadogorogo hapa. Eh.
asante dadangu yako. Salama, alhamdulillah. Baba karibu. Ah, asante sana. Sasa dadangu leo nimekuja na mimi wako. Kuja kuitazama hii nyumba. Kuitazama nyumba kaipenda. Sasa nilikuwa nauliza hati ipo. Sasa la hata leo sio. Ipo. Kwa sababu sisi kanyima ambaye haina hati na hapa mimi kwangu. Kwa hiyo hati sijai. Yeah, hii nyumba ina matatizo yote labda migogoro. Nyumba la ina mgogoro. Leti ile kwa mgogoro si mtaka kula yeye. Sasa. Basi naomba tuletee hiyo hati. Hati nitaleta. Ila kabla kuleta hati, simtaki bosi maneno. Nataka bosi vitendo. Ah, bosi wangu bila mwamini. Haya msija. Allah. Eti milioni nne. Nyumba yangu inauzwa milioni kumi na tano cash. Tena pesa hata shilingi za Kitanzania. Milioni kumi na tano. Sio milioni nne. Huyo ambaye ulimfanyia mauaji, mimi ni mwanaye. Na nipo hapa kwa ajili ya kulipiza kisasi. Tunagombana sana baina kutaka kufahamu kwamba wewe unaitwa Suresh ama unaitwa Sam. Maana yangu ilikuwa ni kitu kimoja. Sam ndio mjomba wangu halali kabisa ambaye amezaliwa tumbo moja na mama yangu. Na Sam mwenyewe ndio huyu hapa. Hapo una matatizo. Nimekwambia huyu ndio mkubwa alafu nisumbua muda mrefu sana na leo ndio nimekukamata hapa. Nafahamu lazima arudi gerezani. Nafahamu. Nimegundua mama yangu mimi amefariki. Na mtu ambaye amehusika na mauaji hayo ni huyu mzee. Kwa huyu alienda gerezani kwa makosa ya kusingiziwa wala kuua yeye. Sitani kwa miyamu, unushegu mwere nungia? Kabisa, yupo mtu ambaye amemshuhudia huyu mzee anafanya mauaji hayo kwa mama yangu mimi. Sasa sitani kwa miyamu, uwezi kumuachia mwalifu kama hivi. Mpaka kwanza afike tu, shegu kikamilita makamani, ndio atachiwa ndio mdogo wako. Sawa, leto mzee. Mjua. Mimi, tulia.